mtaani pia kwa ujumla. Kwa tumeweka mkazo zaidi kwenye maeneo ya vijana. Ili sasa tukishajenga msingi mzuri huu, hiyo itakuwa ni rahisi. Kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa kujua kwamba tunapata changamoto watu wengi wanapojifunza kucheza kikapu. Kisha kwa watu waenda kwa sekondari na kwenda mbele. Kwa hiyo unakuta vitu vingi vya msingi wanakosa. Sasa sisi kama shirikisho tumeweka mkazo katika maendeleo ya mchezo kupitia vijana wadogo. Kwa hiyo ligi sasa kama hii ambayo inafanywa kwa ushirikiano na NBA ni ligi muhimu sana, kwa sababu kwanza inafundisha watu wengi katika mpangilio ambao ni sahihi kabisa. Na kwa kufuata format ile ya NBA, maanake tuna timu 30 hapa, na hizi 30 zimegawanyika katika Eastern Conference and Western Conference. Zile nane bora katika kila kundi zitapanda, zitakwenda kwenye playoff. Kwa sasa ukiangalia format yake ina resemble ile format ya NBA, lakini pia inashirikisha wasichana na wavulana. Kwa ukiangalia timu 30 za wasichana, timu 30 za wavulana, timu 60, kwa jumla idadi ya wachezaji ni 900. Ukiangalia ni watoto wengi wanapata mafunzo haya. Kwa hivyo wanajengeka, wanapata mbinu, lakini si hivyo tu. Kabla ya kuanza mafunzo haya, TBF kushirikiana na Kenya NBA program hapa kwa JNB Park yafanyika mafunzo ya marefaree, kujenga sa uwezo wa kifundi wa marefaree, yafanywa mafunzo ya makocha ili kujenga pia uwezo wa kifundi wa makocha ambao wanakwenda kufundisha timu hizi. Na mkurugenzi wa operation wa NBA Africa, Stakita, tutakuwa na mazungumzo tena baadaye kuangalia sasa ni namna gani tutaimarisha ushirikiano yetu kati ya TBF na NBA kwa ajili ya kuimarisha mchezo wa kikapu nchini Tanzania. Hapa tuko kwenye JMK Park. JMK Park inaonyesha ni namna gani PPP inaweza kufanya kazi, yani private public partnership. Kwa maana kwamba manispaa Ilala ndio walikuwa wamiliki wa eneo hili, wametoa eneo. Civil Park Corporation wamejenga, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa rais awamu iliyopita wakasapoti mradi huu, kwa maana ya kutoa vibali na kuwezesha kufanyika kwa ujenzi huu.